الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد وبنزي ونحشم ونشرفه ولنغلو برنامج زيتو زا تي في براوة تشيكو نوانا ويتيما نوانا ومساكيني نتوانايو بيسا ياو كل نغوزة ايدي wawili mba yatima, wawili ni wana mba masakini, mjitu nao na wasimika waziri wao ba na awaja na kwa saido. Na leo kwa fresho, wana awa ni Atas Abdul Qadir Nur, mjitu na mjaziza khairi, kaya na ahliye na familia ye, mahalawa wako. Na sisi kila maana chunampa 1200, na ndiwe leo penzero kwa furahisha wana awa, na awa mjitu na kufurahisha, na kupa adri na hasanati katika mwezi wa Ramadhani, chuna kwa fresho, wana awa, inshallah na wato furahisho ni mujitu penzero lero kuwawe wana awa wana furaho la mna ili na awe inshallah tafuraha ka duniani na akhira wena wana uba na sadaka hii haipunguli chindu bali uzida jisamtume sallallahu alayhi wa sallam chambiru maana kasamalu min sadaka sadaka rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tasa chimo kazi ya Atas Abdul Qadir Nur tasa chimo kazi ya Atas Abdul Qadir Nur mujitu na mjaziza khairi penzero leo kwa furahisha watu masakini watu muhtaji na wana wa yatima ba sasa chiko na mia yetu na kumpa baraka ya wale sero mujitu na mjaziza khairi chimo siku za Ramadhani tasa mujitu penzere kwa sisi tuna kudirika tumura pesa inshallah shifanye zisahali sasa ya mayeru tunampa inshallah na aina kwa kursho wana wa yatima 1300 inshallah pesa za Somalia na mujitu na kabila baraka na kabila karka mizani ya sanati ya kazi ya Atas Abdul Qadir Nur kwa furaisha watu masakini watu muhtaji wana wa yatima wayao filo mujitu na warhimu na wakatabila janna na chiko na wana wanne wayao filo na manamoi wayao kuhai lakini watu masakini wanu muhtaji nguo zaidi hata zaidi kulla ntawanayo ntanayo alhamdulillah leo ndio na furahisho maana huyu na yeye mjitu na kabila katika mizani ya hasanati yako kastani leo maana ush furaha tafuraho ndio na wana na familia yote wenu inshallah na furahisho wa watu masakini na wana wa yatima ndio muhimu leo katika dunia kastani dunia ile ndio ndakhshiko wa chintu kila mali ya itakuwa nao na wanao tatizo na wanayo wana wako takhtirizo lakini chwa wale wana furahisha mana moyi na mpa sadaka ama na mlangu na mfurahisha na mwenyeza kuwa ulazo ya kuwa wawe fili hata kuwa inta na kuona yelo furaha ze kama jitu subhana wa ta'ala ni furaha nkulu tasa chimo kazio na tasa itakine na shitakuona hata mala itakumu inshallah tasa chimo kazi ya Atas Abdul Qadir Nur mujitu na wajaziza khairi na mkabila karkamizani ya sanati yake na kwa furesho wana wawayao filo wanto masakini na chiko inshallah na maana chahaba na ni wanto masakini mujitu na mkabila baraka na mkabila karkamizani ya sanati yake pabatasi si kazio na kuona lelo ndiwe penzelo kwa furesha wana awa na mujitu na furesha ka duniani na akira inshallah si maana chipele pesa zawe lesero mujitu na kukabila baraka ya amia yetu baba Atas Abdul Qadir Nur mujitu na mjaziza khairi penzelo kwa furaisha wana wa yao filo wana wa yatima na chiko na wana wawili mama yao bachuko na awo inshallah na awo hata nguo zaidi nito kuwa nayo alhamdulillah lakini ndivele wa furaisha hizo na kuwa po baraka hii na awo mujitu na kukabila baraka na iji mwini anka kwa mujitu na kusahila na wana wallahu ni wana wa yatima Atas Abdul Qadir Nur chimo kazi ya Atas Abdul Qadir Nur kwa furaisha wantu masakini wantu muhtaji na wana wa yatima na chiko na wantu masakini chwale senye mahalamu kwa furaisha kwa pa baraka ya wele sero mujitu na kukabila baraka mujitu na kuzidila mujitu na kukabila katika mizani ya sanati yako jisa na kwa furaisho wantu awa na mujitu na kufurahisha mujitu na kupaafia wena wanao mahala anani kwa mujitu na kinhafidha mujitu na wanao na kufanyi zabari inshallah na sasa kila mochi nampa 1100 mujitu na kuzidila na kukabila baraka na inshallah chimo siku za akhiri si za Ramadhani mujitu na takabala ya anina kutumuro mujitu na kinkabila karka mizani ya sanati yinu na iji munyani kinu mujitu na kinsahila na wantu chwali senye mahala moi na wote ni wantu masakini wantu mafakiri na muhtaji wako mahala moi wote na we mahala we tumulelo mujitu na kuzidila mujitu na kukabila baraka na wote sawachi na kuwapa baraka iyo na kila mo yae takhtumuro yae takhfano ka mujitu yiko subhanahu wa ta'ala haibahi na iyi mkurka akoni ya mujitu subhanahu wa ta'ala na kila mo yae takhfano
mujituna iwa kaxsani ndi chambi ko ka qur'ani wa ma tafalu min khairin ya'lamuhu Allah na kila moya ay taqtumuru hay punguli kaxsani tumi sallallahu alaihi wasallam ndi chambi yo ma naqasa malun min sadaqa sadaqa rasulullah sallallahu alaihi wasallam na barnaamij ich funzile ka apa tawantu masakin wa antum muhtaji hada wa billahi tawfiq wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.